madaktari hawapatikani. Na kama wanapatikana pia, hizi hospitali tatu bado zimewekwa central point hapa Faza. Lakini hapa Faza utakuta kuna mtu wa Kizingitini kufika hapa inakuwa ngumu. Kuna mtu apate kule kwingine Kiunga, Mkokoni. Huko kote wanataka hizi huduma. Hospitali inapatikana hapa ni mbali, na zile challenges tuko nazo za transport hapa Lamu ni very expensive kumwambia mlemavu atoke all the way from Mkokoni aje afuate hizi huduma hapa. So mara nyingi that's why tunaonelea kwamba mashirika kama haya yakijitokeza tusaidiane na serikali kuu. Tuone ya kwamba kuliko huyu atoke kule Mkokoni na kule kwingine Kizingiti tini akuje hapa, maybe kesho tunaweza tukatoa haya madaktari hapa twende na wao tuwakute hawa walemavu huko Kizingitini na tupate kuwapatia huduma hapo walipo. Hususan hapa Faza tulionelea ni kwamba tuna haja ya kuandaa mkutano kama huu ama kikao kama hichi ili tuweze kuelimisha wanajamii kuhusiana na ule watu walemavu, wapate kutoa zile stereotypes na zile mentality mentality hasi ambazo zitafanya wao wasiwatokeze wale walemavu katika jamii. Vile vile tumeweza kufanya usajili na huduma mbalimbali, na pia tumewahusisha madaktari ili wapate matibabu na huduma zao, wapate kujua wanavyoendelea kiafya, kwani ni nadra sana kupata madaktari wa walemavu upande huu wa kwetu, na wale watu ambao wanahusika na mambo ya walemavu wale wanaojiita National Council of PWDs in Kenya, so tunawapata mara moja moja.